alikuta kuwa bafu limejaa sabuni yenye harufu ya damu. Ndani kulikuwa na maandishi yameandikwa ukutani: usiku wa Jumatatu, roho ya mfu itakuja kupita. Wapangaji walikimbia kila mtu kwake. Baada ya tukio hilo, usiku uliingia ukiwa mzito. Gaddafi, akiwa bado anachakata yote aliyoshuhudia mchana, alijilaza kitandani na kujaribu kusinzia. Lakini usiku huu haukuwa wa kawaida. Ndani ya korido, mlio wa violin uliosikika kwa mbali ulianza kusikika. Watu walidhani ni sauti ya redio, lakini kila mlio ulipiga. Mtu mmoja kwenye jumba hilo alipiga kelele ya hofu. Ghafla, Gaddafi aligonga mlango wa jirani yake mpya. Msichana mmoja aliyehamia juzi kutoka Lindi, aitwaye Amina Kisamvu. Amina alikuwa kimya, lakini alijulikana kwa kuwa mrembo mwenye tabasamu la kuvutia sana. Na kila wakati alikuwa akifagia mbele ya mlango wake huku akiimba nyimbo za asili. Alipomfungulia Gaddafi, macho ya Amina yalikuwa mekundu, kana kwamba ametoka kulia au kulala kwenye moshi wa moto. Gaddafi alisema kwa sauti ya ajabu, "Je, unajua kwa nini wanapiga violin usiku wa Jumatatu?" Gaddafi alingaka. "Sijui, ila najua kila nikitaka kuelewa Kilanga House, mambo yanazidi kuwa ya ajabu." Amina akasogea karibu naye, akamshika bega. Usiku wa Jumatatu ni usiku wa mizimu wa familia ya Teka. Walikufa mwaka 1960 na sana, ndani ya jumba